guys are right here. Then Kajenga, this is one of the rescue guys. Inakwaje big man? Uko salama? Tumama kuna kamera. Tumama tu na hapa. Naambia Ruto hivi. Eh. Naambia Ruto hivi. Eh. Tuesday tuko kwa maandamano. Eh. Na tunakukujia mapema. Eh, hii mambo tunazo tukataka. Shakaola. Tulichelewa Shakaola. Sasa tunatufanyia sasa mambo ni vula kwa ground. Mwenye kufuza rai na Shakaola kama amekuja. Eh. Na kila kitu sisi mwenyewe. Hai sisi. Hakuna nyumba 10 hapa. Cheki. Tulikuja Kenya kuulewa. Wazi. Ya ibo.
Ajamaa anaweza kuangusha hapa. Kwa tumekitu na geti. Tulikuwa tu tunani. Sawa. Bro, kwa mpole, kwa mpole. Jata baba Bimos. Eh, una geti. Tumbili. Sawa, sawa. Ana tumbili. Eh, inakwaje? Bie chaji. Mbona mnaua watu? Sikuua watu. Eh. Bana tunatanga imekuwa Shakaola bana. Sawa ita. Eh? Bro, ukitaka kusema kitu unakuja tu hapa unasema peke yako, si ndio? Yeah. Usitegemee kelele ya watu bro. Si ndio ama nini? Unaweza rekodi ukikomplainia madhee tena ikwe tena wewe unachimbuliwa, si ndio? Lazima tusimame pamoja, si ndio? Yeah. Wazi itakuwa fiti manze, si ndio? Na itakuwa fine, si ndio? Wazi wazi. Tuamini. Yeah. Si ndio? Legeza kamba. Kasipul ni nani tena bana? Yeah? Unaona watu wako na akili tu ndo wamejaa hapa. Watu wa wana hawayuko. Danganya. Yo. Angusha wote. Haya, wakuje, wakuja huku. Jamani, ambaye
ambayo tumejitokelezea kama kwa hapo ndani sasa. Huyo ni hela yako pale ndani. Huyo ni yule sasa anatoa hela. Hiyo simu kwa hata uko ndani. Hiyo simu kwa hata uko ndani. Sawa. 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 Uwajie watu. Sawa. Cheki unaitwa pale. Kidogo kidogo bazu songa. Tumlete kamera.